Mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Martin Shigela anawakaribisha watumishi wote wa serikali ambao ni washiriki wa michezo ya Shimiwi, wakiwemo wizara, idara, wakala wa serikali na ofisi za wakuu wa mikoa kwenye mashindano ya michezo hiyo itakayofanyika kitaifa mkoani Morogoro kuanzia tarehe 20 Oktoba 2021 na kuhitimishwa Novemba 2 mwaka huu katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Ndiye tena kumkaribisha Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango tarehe 23 mwezi wa 10 2021, lakini pia niwakaribisha wananchi kuja kushiriki na kushuhudia ufunguzi, na kutakuwa na kila aina ya michezo. Kutakuwa na mpira wa miguu, kutakuwa na netball, kutakuwa na pete, kutakuwa na volleyball, kutakuwa na mbio, kutakuwa na kukimbiza kuku, kutakuwa na kamba, na mimi nitacheza. Sasa nitacheza mchezo gani? Mkija mtakuja kunishuhudia. Asanteni sana, karibuni sana. Michezo hiyo ya Shimiwi itafunguliwa rasmi na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango Oktoba 23, 2021. Nyote mnakaribishwa.